eskian. Eldore doe. Eldore tibin. Eldore tielena. Mimi nasema hivi kwanza. Hapa Eldoret na hapa Wesingishu na hapa Tranzoia ndio inafaa walishe wa Kenya huko huko Nairobi. Si namna hiyo? Lakini hapa mambo ya mahindi imekwisha. Mambo ya mbolea imekwisha. Watu wa hapa wamefanya wakue maskini. Si namna hiyo? Watu wa hapa wamefanya maskini ama hawajafanya maskini? Lazima serikali ya baba na Azimio na serikali ya baba na mama warekebishe hapa Wasingishu, watu wakue tajiri tena vile walikuwa. Watu wa Wasingishu hawajakuwa maskini kwa hii miaka kumi kushinda miaka yote. Hii miaka kumi wamefanya maskini. Si namna hiyo? Si mnawajua wale wamefanya nyinyi maskini? Si ni watu hapa tu. Hawa ndio wamekula mahindi, hawa ndio wamekula mbolea, hawa ndio wamekula kila kitu na maji hata ya Garor na Morer. Ya pili, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba sisi Wazimio ni watu ya kupenda amani. Tunataka Wakenya waishi pamoja kwa amani. Tunataka Wakenya watengamane. Kila mtu aishi popote vile mimi naishi huko Migori, nimechaguliwa huko Migori. Lakini hatuwezi kubali vitisho. Umesikia hiyo? Hatuwezi kubali Wakenya wengine kutishwa. Miaka za kutisha Wakenya imeisha. Wakenya sasa wamerefuka. Wako na katiba mpya. Wako na institutions ambazo zinafanya kazi. Hakuna Mkenya atatishwa na Mkenya yote ataishi pale anataka. Ya mwisho, jana nimesikia mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huko kwetu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi